Asante sana. Nimefurahi kurudi hapa hapa. Tulikuwa na nyinyi hapa hapa. Wakati huo nikamwambia ile njia mnaenda ni njia ya kuanguka. Mlianguka hamkuanguka. Mlianguka hamkuanguka. Safari hii nawaambia tena makosa sio shida. Shida ni kurudia nini? Safari hii mtaachwa nje. Mtaachwa nje. Unajua kuna ile tunaita sure bet. Unajua sure bet? Sure bet ni nani? Sure bet ni nani? Sure bet ni nani? Kuna haja kubahatisha. Kuna haja kubahatisha. Tunaongelea sure bet. Mimi nataka kumwambia rafiki yangu Moses Masika Wetangula. Upinzani ni pahali unaenda kwa makosa. Hawezi kulipa fea ya kuenda kwa upinzani. Nataka kumwambia rafiki yangu Wikrif Musalia Mudavadi. Ukitaka kwenda upinzani, uende na bibi yako, uende na mtoto yako, usiende na jamii ya Mrembe. Jamii ya Mrembe imechoka na upinzani. Jamii ya Mrembe inataka Michael kijana wa Marwa awapeleke wapi? Kwa serikali, sawa sawa? Halafu kitu ingine, mimi najua watu wa Bugoma ni watu wa kuhaso. Ile serikali tunataka sio yetu, tuwasaidie. Ni nyinyi muunde serikali, mutupatie kazi. Tulikuwa na serikali ya Kenyatta, serikali ya Kibaki, ya Uhuru. Sahi tunataka serikali yenu ya maasa. Sawa sawa? Tutaiuza mia. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Ni wakati wanasema jamii ya Mrembe ikuwe kwa serikali ya Azra. Tunjeche kwa mkono. Asante sana, Mungu awabariki. Asante sana.